Regardez les dernières nouvelles en profondeur, des histoires et des programmes exclusifs sur la santé, la vie et le divertissement que vous ne trouverez nulle part ailleurs. Je m'appelle Odon Boulamba. Bienvenue à notre chaîne Léon Joléo ou encore LNL en sigle. LNL canalise une perspective de confiance. Profitez de reportages crédibles sur l'actualité du monde entier. Découvrez les programmes inspirants et des histoires d'espoir. Le tout en un seul endroit. LNL canalise une perspective en laquelle vous pouvez avoir confiance. Pour ne rien rater, abonnez-vous, cliquez sur « J'aime » et « Partagez ». En anglais, je dirais ceci. How does it feel to watch breaking news in depth, exclusive stories and programs from health, living and entertainment you will not find anywhere else? My name is Odon Boulamba. Welcome to Léon Joléo or NLN channel. LNL channel, a perspective you can trust. Enjoy credible news reporting from around the world. Discover inspiring programs and stories of hope, all in one place. For not missing any parts, subscribe, click on the bell, like and share. LNL channel, a perspective you can trust forever. In Swahili, Jambo wapendwa, jambo wandugu, tunawakaribisha tena kwa kipindi chetu cha Leo Njoo Leo. Kwa hivyo, ukitaka kujua habari mpya katika hali ya kindani, habari bila uchaguzi, habari bila uongo, habari bila usikukosewa na uaminifu, umekaribishwa kuja kwa Leo Njoo Leo, mahali ambapo utapata habari halali, habari za afya, habari za maisha, habari za kujifurahisha vile vile, ambazo hautapata kwa urahisi pahali pengine. Kwa majina naitwa Odon Boulamba. Tunasema karibu tena kwa channel yetu ya Leo Njoo Leo. Leo Njoo Leo inakuletea habari katika hali ya uaminifu. Tunakuamini pia, na kwa hivyo tunakupa uaminifu wetu pia. Kwa hivyo ni wakati wako wa kujifunza na kuelewa na kujua zaidi habari zote za dunia kutupitia. Gundua habari mbalimbali za kuleta tumaini, na zote tunakuwekea nazo pahali moja tu, ni hapo kwa Leo Njoo Leo. Leo Njoo Leo, kwa hivyo, ni channeli ambayo inabidi upatie uaminifu, na sisi tunakupa uaminifu kwa ukweli. Kama hutaki upoteze lolote ama upitiwe, tunakuomba ujiunge pamoja na sisi. Kwa hivyo usisahau kubonyeza hiyo button hapo chini. Ukijiunga, penda video zetu na uzigawie pia wengine. Leo Njoo Leo, channel yako wakati wote bila kuchukia. Asante.